Mama, waketi mo mapesa di. Weka 70,000. Mokoro, na leo umepiga look. Kwani unajua vitu? Eh? Mimi ni bontao. Wewe ni bontao? Eh, kwanza nilizaliwa hapa Pumu. Pumu. Nikaishi Ndondo. Nikaishi Kongo. Hata Kongo ndio nimesoma kidogo. Nikarudi Moba. Mimi ni bontao. Moba ndio Matare. Moba ndio Matare. Mama, waketi mo mapesa di. Weka 70,000. Bana tembea na gari kama Akuna petroli. Utakuwa manjiani. Mokoro, umesema upepo ni ya wapi? Upepo ni Rwanda. Na kama ni chungu? Chungusa. Na umeshika hapo, kwani unaogopa? Umeshikilia hapo wewe. Ni gol... so, mpaka nishike hapo. Goldodi kalo mama. Atumesema hao watu wawili? Ni rafiki yangu. Raila na Ruto. Raila na Ruto. Tunakunywa nayo chai. Wednesday wacha mimi takalisha. Hata namba yao mimi iko nayo. Utakalisha Uhuru na Ruto na Raila? Na Raila. Uh-huh. Wakae chini, tunataka amani. Peaceful election. Peaceful election. Hiyo tu. Eh?